Happy Sabbath, church. Happy day. Our God is good. All the time. And all the time. Our God is good. Na wakuwa nilimwensi ya wana wanya sambi ya more. Na wasalimia nyote wana wa Mungu wa mjambo. Uchimae gari wanya mwiwetio liogiri ya naimu kioko wako yorumbi ya more. Pale nyuma tusalimia yeah. Mjambo. Nimewaambia kama waelewi na kama wasiki sauti yangu wainue mikono. Kwa hivyo hawajainua. Hallelujah, church. Amen. Bono nyemota yetu kumkwanie kegusimbu ya mole. Kama mnataka kikisimbu ya mole. Bono mwaigubobe. Igeka nuna bakuwanie kegusi. Mulisikia vibaya nilipo wasalimia kikisimbu. I feel so excited to use kikisi sometimes. Nafurahia sana kuongea lugha ya mama ya kikisi. Sometimes I never use it. Unajua wakati mwingi si utumi. But I can lovely preach well. Inike kusiyo, inike zungu. Lakini naeza ubiri kwa kikisi ama kizungu. And so that's why they have an interpreter. Swahili is not a good friend of mine. Kwa hivyo Swahili sio lugha shupavu kwangu. I drag to bring up a point and so I don't want to waste your time here. Kwa hivyo sipendi kupoteza muda kwa kutumia Kiswahili. That's why I'm going to use English. Ndio maana natatumia Kiingereza. But I thank God for the interpreter. Lakini nashukuru kwa mkalimani. And I also want to thank God for your patience. Kwa hivyo pia na shukuru kwa subira yenu. I'm so delighted to be here in this church. Niko na furaha kuwa kanisani humu. And to worship the Lord from home. Kuabudu Mungu kutoka nyumbani. For a long time I never, you know, I'm not very famous around here. Kwa muda mrefu sijahusika hapa karibu. And so I was not even able to identify some homemates. Kwa hivyo hata sikujua watu wa nyumbani hapa. But my name, as they said, Anyona Wycliffe, I come from Gotchak SDA Church. Jina lake ni Anyona Wycliffe, anatokea Gotchak, kanisa la Gotchak. If you know, Gotchak SDA Church sits on the land of my uncle, Pastor Wilson Mochama. Wale wanajua Gotchak, kanisa hilo limekaa katika shamba la uncle yake, anaitwa Mochama. And he has been a pastor for a long time. His son also became a pastor, Simon Mochama. Amekuwa mchungaji kwa muda mrefu, hata kijana yake anaitwa Simon amekuwa mchungaji. And so that's where I come from. Hapo ndipo natokea. Gotchak is the mother church of Nyabigena SDA Church. Kanisa la Gotchak ni kanisa mama la kanisa la Nyabigena. I knew you will laugh. And that's why I decided intentionally. Nilijua mtacheka ndio maana nikasema hivyo. So I want to warn you when I'm preaching, if you sleep, I'm going to do it. Kwa hivyo nawaonya mkilala. They showed us how to do it. Hivyo nitawaonyesha vile tunafanya. So if you are going to doze when the preacher is preaching, be ready. Utasinzia wakati wa mahubiri, kuwa tayari kupigwa viboko. But I want to let you know, church. Lakini ningependa kuambia kanisa. It's not a laughing matter. Sio jambo la kuchekesha. Some things start small and they escalate. Jambo laanza dogo lakini linakuwa kubwa baadaye. I am not basically working back home here. Sifanyi kazi humu nyumbani. And so when I come home I rarely comment on such issues. Kwa hivyo nikija nyumbani sizungumzi maneno hayo. But I want to say that is the spirit of the evil one. Lakini ningependa kusema huyo ni roho wa ibilisi. When you see the church doing what they are doing is the spirit of an evil one. Unapofanya vile walifanya ni roho wa ibilisi. The devil wants to shake the remnant church, the Seventh-day Adventist church. Shetani anataka kuangusha kanisa. And so that people can think that this church has become a Babylon and that they need to come out, but that's a lie. Limekuwa Babiloni ili watu wengine watoke, wengine waingie. So since I'm not a leader, leaders will know how to handle it, but I want to say, mimi sio kiongozi lakini najua viongozi watashughulikia hayo. If you want to start your church, ikiwa ungependa kuanza kanisa lako, because this church is a movement, you might be excited with the Bible. Kwa sababu hili kanisa ni la kusonga, unaweza shika Biblia. And you want to start your church. Na ungependa kuanza kanisa lako. Whatever name you want to give it, it's okay. Jina lolote ungependa kupea kanisa lako ni sawa. Don't claim our building. Don't claim our land. Wacha kuchukua kanisa, nyumba yetu. Because we have the land titles and all those. Tuko na kibali cha kuwa shambani hapo. So go out there and buy yours and start yours there. Pale ununue shamba uanze lako. Ama mnasema namna gani? Ama namna gani? Mobaisa koreto bo tutukanwe kanisa. Muragere liwe na bana baino ne bigolibia ino. Watoto wetu na vizazi vyenu. Segida na koba mwanya saa mangana alia. Na mabe na tuaya kokera selitalia Yesu. Tumekemea maneno hayo kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo I had to comment because I come from there. Lazima ningezungumza maana natokea pale. But basically I'm a lecturer in Bugema University. Mimi ni mkufunzi pale chuo cha Bugema. And I know I have some students here in this church. Niko na wanafunzi hapa kanisani. But I also have schoolmates here. Nipo niliosoma na wao hapa. I know I have long time friends worshiping here. Najua niko na marafiki wa dhati hapa. And so all of you feel at the feet of Jesus. Kwa hivyo nyote mjihisi miguuni pa Yesu. And at the end of the sermon make sure you shake my hand. Baada ya mahubiri uje unisalimie. May God bless you in Jesus. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. And so greetings from the family. Salamu kutoka kwa familia. I traveled alone because my wife is in Uganda. Nilisafiri bila mke wangu yuko pale Uganda. Uganda is not yet on holiday so our children go to school. Uganda pia hawajafunga mashule kwa hivyo watoto wako shuleni. So I came home kwa kikazi and I'm finishing up and then I go next month. Nilikuja nyumbani kwa ajili ya kazi bali nitarudi. So I'm married and I have two sons. Nimeoa na niko na vijana wawili. I've been in Bugema University since 2017. Nimekuwa chuo cha Bugema kuanzia mwaka 2017. And the Lord has blessed us so we have products. Na Mungu ametubariki tuko na wanafunzi wetu waliofuzu. So I want to thank Pastor Absalom for the invitation. Mchungaji Absalom kwa mwaliko. And also the church for accepting the invitation. Hata kanisa kwa kukubali nije hapa. I want to pray before we start. Tungependa kuomba kabla tuanze. Gracious Father, God of heaven and earth, we adore you and worship you because you alone is worthy of our worship. We glorify your name, Father. We thank you because you are the one who teaches through the scripture, using us mortal clay. There is nothing in me that can make sense to all this congregation sitting here, but I pray that when you engulf me with the Holy Spirit, you shall speak to their hearts. I pray, Father, may you increase as I decrease. Speak to each one of them, Lord, in the language that they can understand. And at the end of our worship today, may they appreciate the goodness of God. Father, if they send destruction that may come in here, and if they send spirit of evil, if there is any stress and anything that may distract our minds from listening, we pray, Father, take our minds captive for the time that you shall speak to us. Thank you for the choirs that have sung here. Thank you for the children's story. Thank you, Lord, for everything that has happened this morning up to now. But now, close with us this morning session with a powerful message that will speak to our hearts and change us, never to be the same again. Preparing for your second coming. In Jesus' name we pray. Amen. Now, we have entitled our sermon, Tuko na mada ya mahubiri yetu, Extraordinary Shepherd. Mchungaji asiye wa kawaida. I forgot to say that Pastor Anyona is an author. He has written a book. Nilisahau kusema mchungaji Anyona ni mwandishi wa kitabu na ameandika kitabu. This is a devotional book called Is God Real? Kitabu cha mafunzo kinachosema je Mungu ni wa kweli? So I know my students pass around and they sell that book. So if you have bought it, this is the Pastor Anyona. Najua kuna wanafunzi wangu wanaouza hivi vitabu, hivyo ikiwa umekinunua, huyu ndiye mchungaji Anyona. Now the book of Luke chapter 15. Kitabu cha Luka 15. Go with me, Luke chapter 15. Luka 15. You may not waste your time opening a lot of Bible verses. Sitachukua muda wenu wa kufungua mafungu mengi. But put your finger in Luke chapter 15. Lakini weka kidole chako Luka 15. The Bible says, Biblia inasema, then all the tax collectors basi watoza ushuru wote and all the sinners na wenye dhambi wote they drew near to him to hear when he was preaching. Walikuwa wakimkaribia ili wamsikilize alipokuwa anahubiri. So those who listen to Jesus are not only saints. Wale waliomkaribia Yesu sio watakatifu. So even if you are also a sinner, don't feel like you are an outsider. Hata kama wewe ni mwenye dhambi usijisi ya kwamba unatoka nje. Sinners also listen to Jesus wenye when he preached. Pia walisikiza Yesu alipohubiri. But the Pharisees, lakini mafarisayo, and the scribes, na waandishi, they complained saying, wakanungunika wakisema, you know this man receives sinners. Unajua huyu mwenye huyu mtu anapokea mwenye dhambi with them. Na anakula nao. This is very bad. Hivi ni vibaya sana. It cannot be Jesus. Hawezi kuwa Yesu. How can a Jesus walk with sinners? Yesu anaweza kutembeaje na wenye dhambi? So Jesus listening to their complaint, Yesu aliposikiza manunguniko yao, he brings three parables, akaleta mafunzo matatu, to answer the critics, kuwajibu hao waliomkosoa, to not confront them openly, sio kuwaingilia wazi wazi, but to help them understand
understand the purpose of his coming. Lakini kuwasaidia kuelewa kuja kwake kulimaanisha nini. So he spoke to them in a parable. Basi akawazungumzia kwa mfano. And the parable is a told story. Mfano wa hadithi ni hadithi iliyozungumziwa. That you may not interpret everything in it. Ambayo huwezi jua kila jambo katika hadithi hiyo. But you need to come out with spiritual lessons. Lakini unastahili kujifunza mambo ya kiroho. So they were told three parables. Kwa hivyo wakafundishwa mifano mitatu. What man of you? Je, ni mmoja ni mtu yupi huyu? Having 100 sheep. Aliyekuwa na kondoo 100. And if he loses one of the sheep. Na akiwa tampoteza mmoja. Which one of you does not leave the 99 in the wilderness? Je, nani kati yenu haezi kuacha 99 katika jangwa? And he goes after the one which is lost until he finds them. Ili kumfuata mmoja aliyepotea hadi ampate. And when he has found it, alipom he lays it on his shoulders, anamweka katika mabega yake, and he comes home rejoicing. Anarudi nyumbani akifurahia. And when he comes home, na anapofika nyumbani, he calls together his friends, waita rafiki zake, and his neighbors, na majirani zake, saying to them, akiwaambia, rejoice with me, furahini pamoja nami, for I have found my lost sheep which was lost. Nimekwisha mpata kondoo wangu aliyepotea. I say to you, basi nawaambia, likewise, vivyo hivyo, there will be more than joy in heaven. Kutakuwa na furaha mbinguni. Over one sinner who repents. Kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Than over 99 sheep that is just persons who need no repentance. Kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Hallelujah. Amen. Hallelujah, kanisa. Amen. We have entitled our sermon, tumefanya mada yetu ya mahubiri, an extraordinary shepherd. Mchungaji asiyekuwa wa kawaida. Extraordinary shepherd. Mchungaji asiyekuwa wa kawaida. The Bible started by saying, Biblia ilianza kwa that all the people, yani watu wote, they came to listen to Jesus. Wakaja kumsikiliza Yesu. Now the word all, jina hili wote, may not be exactly all, haimaanishi but an wote, hyperbole that tries to simply say, inaashiria ya kusema, that there were so many people, yani who came wengi, to listen to Jesus. Wengi walikuja kumsikiliza Yesu. So I want to let you know, kwa hivyo ningependa umsikilize, that these are so many people, ya kwamba kuna watu wengi, who have come to listen for the message of God. Ambao wamekuja kusikiliza ujumbe wa Mungu. And I know that heaven rejoices. Najua mbingu inafurahia. For all of us sitting here today. Kwa sisi wote ambao tumeketi hapa leo. To listen from the Lord. Tusikilize kutoka kwa Mungu. But the Pharisees. Lakini mafarisayo. The Pharisees blamed Jesus. Mafarisayo walimlaumu kwa Yesu. For mingling with sinners. Kwa kuingiliana na wenye dhambi. But then Jesus had to use a parable. Lakini Yesu alitumia mfano. To explain the main purpose of his coming. Kueleza umuhimu wake. Because the Pharisees did not understand. Kwa sababu mafarisayo hawakuelewa. And for them they thought that the front seats would make them good candidates. Wao walielewa kwamba kukaa viti vya mbele kutafanya wafuzu. And for them they thought that a strict observance could make them the best candidates. Yaani walifikiria kwamba kuzingatia amri ingekuwa wao wafuzu. And so Jesus was restating the most important ministry that Yesu, brought him down. Yesu alikuwa anaelezea ujumbe huu kwa ministry yake ambayo ilikuja. And therefore as they rejected and complained and murmured, walipokataa na kukana kunungunika, as they blamed Jesus, waliponungunikia Yesu, the same reason that they blamed him, sababu hiyo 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 walionungunikia kwa Yesu, and that which they considered shameful, ambayo pia walichukua kuwa ya aibu, that which they considered not something for them, yani walichukulia kuwa sio jambo kubwa, is what brought Christ from heaven to come on earth, ndio iliyomleta Yesu aje kutoka mbinguni kuja ulimwenguni. And so Jesus responded. Kwa hivyo Yesu akawajibu. He replied, akawajibu, with a set of stories, kwa kutumia hadithi kadhaa, rather than confronting them openly, bila kuepuka kuingilia himself, bali kuji instead of defending himself,
badala ya kujichukulia kwamba yeye ana shida. A human being is very repulsive. Unajua mwanadamu anapenda kujitetea. Etonge kirongo. Sisi ni kama mnyama huyo. When you pass near, unapofika karibu, ikirongo kukushialira magwa. Mnyama huyo anakurushia miba. Because it is defending itself not to pass it his territory. Ni kama anajitetea uweze kupita karibu naye. And so Jesus did not want to defend himself. Kwa hivyo Yesu hakutaka kujitetea. But he used his parables. Lakini akatumia mifano not hii. Not to offend the Pharisees. Ili asiwakasirishe. But also not to defend himself. Lakini pia asijitetee. But to bring out a point. Lakini halete hoja. That they can understand the purpose of his coming. Ili waweze kuelewa sababu yake ya kuja. Then Jesus, kwa hivyo Yesu, as a one who loved parables, yeye mmoja aliyependa mifano, and as one who always saw the deeper lessons in the parables, ambaye aliona mafunzo makuu kutoka kwa mifano, there were inner lessons that he wanted to teach when he's talking about his parable. Kulikuwa na mafunzo ya ndani alitaka kufunza alipozungumzia mifano hii. In other words, katika mambo kwa kusema these three parables, mafunzo mifano hii mitatu, the parable number one, mfano wa kwanza, was talking about an extraordinary shepherd. Ilikuwa inazungumzia mchungaji asiyekuwa wa kawaida. A shepherd that is a real shepherd, not that one that you pay in your home. Mchungaji sio kama yule ambaye unalipa pale nyumbani. A good shepherd. Mchungaji mzuri. Not one who is because of pay. Sio mchungaji anayekuwa kwa malipo. But a shepherd that is very intentional in his work. Lakini mchungaji anayekuwa makini katika kazi yake. Then he also presented a story about the woman and the coin. Pia akazungumzia hadithi ya yule mwanamke na sarafu. And then the last parable is about two lost sons. Na mafunzo ya mwisho ni kuhusu wale wana wawili waliopotea. One son was lost far away from home. Mwana wa kiume wa kwanza alipotea mbali na nyumbani. But again another son was lost while he was back in the house. Na kijana mmoja wa kiume alipotea akiwa pale nyumbani. Now the extraordinary shepherd. Kwa hivyo mchungaji asiyekuwa kawaida. When we come back next time before Jesus returns. Tutakaporudi tena kabla ya Yesu kurudi. We may talk about the woman and the coin. Tunaweza kuzungumza kuhusu mwanamke. We may also talk about the two lost sons. Tunaweza pia kuzungumza vijana. But for today our interest is about the shepherd. Lakini leo tunazungumzia mchungaji. Luke chapter 15 explained to us. Luka 15 inatuzungumzia. That there are some things that a shepherd can do. Kuna mambo fulani mchungaji anaweza kuyafanya kwa kondoo. But also there are some things. Lakini pia kuna mambo mengine. That a good shepherd cannot do. Mchungaji mwema hawezi kufanya. A good shepherd cannot attempt to do that to the flock. Mchungaji mwema kuna mambo hawezi kujaribu kufanyia kondoo wake. Now the puzzle in this story. Kwa hivyo mambo ya fiche katika hadithi hii. Is that a shepherd? Ni kwamba mchungaji. Is a symbol for God. Ni ishara ya Mungu. In the Old Testament. Katika Agano la Kale. Psalm 23. Zaburi 23. Presents how a good shepherd operates. Inatuletea vile mchungaji mwema anafanya kazi. But the same Old Testament. Lakini agano hilo la kale tena. Uses the word shepherd. Inatumia neno hilo mchungaji. Meaning the leaders of the church. Kumaanisha kiongozi wa kanisa. The leaders of the Israelites. Viongozi wa Israeli. You can confirm from Ezekiel chapter 34. Unaweza soma hayo Ezekiel. When a leader is taking care of a church. Wakati kiongozi anatumikia kanisa. You are called a shepherd. Wewe unaitwa mchungaji. But in the book of Jeremiah, chapter 23, verse 1 to 4. Jeremiah 23, 1 hadi 4. Leaders are also remembered as shepherds. Viongozi pia wanakumbukwa kama wachungaji. Therefore my brothers and sisters. Kwa hivyo ndugu zangu. When a sheep is lost. Wakati kondoo anapotea. Who is to blame? Nani atalaumiwa? Is it a leader? Ni kiongozi? All the sheep itself. Ama kondoo mwenyewe. Want to go deeper. Ama yule nani? When a sheep is lost. Wakati kondoo anapotea. And the shepherd has been paid to take care of the sheep. Na mchungaji amelipwa kutunza kondoo. So who is at fault? Nani amefanya makosa? And the parable says. Na mfano huu unasema. That when the shepherd reached home. Mchungaji alipofika nyumbani. And he found that the sheep is lost. Akapata kondoo amepotea. He did not remember to report to the boss. Hakukumbuka kumwarifu aliyemwajiri. He instead straight away went to look for the sheep. Badala yake akaondoka kutafuta kondoo huyu. And then the Bible says. Vile vile Biblia
anasema that when the shepherd came back home, wakati mchungaji alirudi nyumbani, and he is rejoicing with the sheep that was lost, anafurahia na kondoo aliyepotea, and he has found that sheep that was lost, na amempata kondoo aliyepotea, the shepherd does not blame himself, hajilaumu mwenyewe. He does not blame himself, hajilaumu yeye mwenyewe. But the statement that my sheep was lost, lakini ujumbe huo ya kwamba kondoo wangu alipotea, I have found it, na sasa nimempata, only blames the sheep for it getting lost, inalaumu kondoo kwa kupotea. Now if you have used a train, hivyo ikiwa umetumia, when you go to the train station, unapoingia katika stage ya gari la moshi, if you have used a flight, ikiwa umetumia ndege, and you have reached the airport, na umefika pale kwa kiwanja cha ndege, and by mistake you find that the flight has left you, na kimakosa unapata ndege amekwisha ondoka. Whose mistake is it? Je, makosa ni ya nani? Some people say, watu wengi wanasema, that I did not catch with my flight, sikufikia safari yangu ya ndege. Some people say my flight left me, wengine wanasema safari yangu imeacha. So in one way or the other, kwa njia moja au nyingine, it is either the shepherd that is not catching up with the hajafikiana na ile safari yake. Or it is the sheep that is not waiting for the shepherd. Ama ni kondoo hajamngoja yule mchungaji. My dear brother and sister, ndugu zanguni, Jesus in other words, Yesu kwa mambo mengine, is trying to talk to the Pharisees. Anajaribu kuzungumzia Wafarisayo. I want to put his words in symbol. Ningependa kuleta maneno yake kwa rahisi. And I will also interpret it and put it in ekegusi. Pia niaweke katika lugha ya Jesus is saying to the Pharisees. Yesu anasema kwa Wafarisayo. Are these shepherds? Je, ni wachungaji hawa ni akina nani? Who are these shepherds of Israel? Hawa ni wachungaji wapi wa Israeli? You have lost your sheep. Umempoteza kondoo wako. And I pay the price to go after the sheep that you lost. Nalipia gharama ya kwenda kutafuta huyu kondoo aliyepotea. I have brought back the sheep that you lost. Na nimeleta kondoo huyu ambaye ulimpoteza. And you are complaining. Na wewe unanungunika. And you are complaining to me because of my compassion of bringing the sheep that you lost. Huruma zangu za kukuhurumia vile nimeleta kondoo uliyempoteza. Bana banye saa. Wana wa Mungu. Igaiga. Hapa. Yesu akoteba iga saba farisayo. Yesu anasema hivi kwa farisayo. Emere meyo koligi chingondi kiasirine ne aino yale. Kazi ya kutafuta kondoo aliyepotea ni yenu. Ninu muasirie ngondi. Nyinyi ndiye mlimpoteza kondoo. Lakini na achire na paid the price. Lakini nimekuja nimelipa gharama. Na aligiria kondi yali na eret. Nimetafuta kondoo huyu nimemleta. And you cannot even thank me. Uwezi nishukuru. And you are here complaining. Na uko hapo na unungunika. Mbuya mora wana wanya saa. Wana wa Mungu mjambo. Mwaro saba norachi motagete. Umechoka mnataka lunch. Mwataka ndaba sera mmako gendelela. Ulitaka niwapee kidogo kidogo. Mbuya mora wana wanya saa. Wana wa Mungu mnamko salama. You see the Pharisees are complaining. Unajua Farisayo wananungunika. Of the mistake that they have themselves committed. Kwa makosa ambayo wao wenyewe wamefanya. They are the leaders of the flock. Wao ndio viongozi wa kondoo. They have left the flock is lost. Wameacha kondoo wamepotea. And Jesus had done the initiative. Yesu amefanya hivi. He has brought the sheep home. Amerudisha kondoo. Instead of yelling and shouting and clapping their hands. Wanafurahia na kupiga makofi. They are complaining that Jesus is doing a mistake. Wananungunikia Yesu amefanya makosa. Outrageous. Haya mambo ni ya kushangaza. He's surprised. Ni mambo ya kujisajabisha. This is so horrible. Ni ya kustajabisha. That we can be in the church. Ya kwamba tunaweza kuwa kanisani. And we are complaining. Na tunangunungunika. Of the things that ourselves ought to do. Ya mambo ambayo tunastahili kuyafanya sisi. Therefore, kwa hivyo, when the sheep is lost, wakati kondoo anapotea, the shepherd is at fault. Kwa huyu mchungaji when the sheep is lost, wakati kondoo anapotea, it is also not innocent. Pia kondoo si tena makosa. How can 99 sheep come home? Kwa nini kondoo and only one gets lost? Lakini mmoja apotea. So as the sheep is at lost, kwa hivyo hata kondoo anapopotea, the shepherd mchungaji and the sheep na kondoo asaba kusie bagoteba kwa wakisiwa na ekerogo itengoko wakati unaua waitanege simba haleluya wakati unaua kuku haleluya kama unanielewa inua mkono haleluya nani ananielewa the shepherd mchungaji what is your responsibility je jukumu lako ni lipi Jesus mentioned himself as a shepherd Yesu alijizungumzia kwa and the psalmist is singing in chapter 23 na mzaburi anaweka wimbo katika and he says he is the good shepherd anasema yeye ndiye mchungaji mwema he is clearly explaining a good shepherd na yeye anajaribu kuelezea mchungaji mwema and how a good shepherd na vile mchungaji mwema anafanya kazi but you see
Lakini unaona, there is also a lost sheep in Psalms 23. Pia kuna kondoo aliyepotea katika Zaburi 23. The Bible says, Biblia inasema, that he restores my heart. Ya kwamba anarejesha moyo wangu. Psalms 23, I think some of you can recite it. Zaburi 23 najua mtaweza kukariri. Nyasaye no morisione. Inkore merwa. Oh nyasaye no morisione. Inkore merwa. Aya maisha ma. When you sing Psalm 23, wakati unaimba Zaburi 23, though you walk through the valley of the shadow of death, kama unapita katika mabonde ya kifo, the lost sheep walks through the valley of the shadow of death, anapitia katika bonde hilo la giza la kifo. And when you read in the original language, unaposoma katika the word he restores my soul, neno hili ya kurudisha moyo wangu be written like this. Pia inaweza kuandikwa hivi. I felt depressed. Nilijihisi kwamba and the Lord brought my soul back. Nilijihisi chini lakini Mungu akaleta moyo wangu. Now I am no longer depressed. Mimi sasa sina msongo. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Amen. The Psalm 23 says, Zaburi 23 inasema, that when you are the good shepherd, ikiwa wewe ni mchungaji mwema, you bring restoration to the hearts that are depressed. Analeta uisho kwa moyo mioyo iliyovunjika. So what is the parable talking about? Je, mfano huu azungumzia nini? This huyu parable from verse number 1 to 7. Mfano huu kuanzia 1 hadi 7. It is talking about a bad shepherd. Inazungumzia kuhusu mchungaji mbaya. Who loses his sheep. Ambaye anampoteza kondoo wake. And is complaining. Na ananungunika. At the same time, wakati huo huo, this parable is talking about a good shepherd. Mfano huu wazungumzia a good shepherd, mchungaji mwema, who goes after the sheep that is lost. Ambaye anaenda kumtafuta kondoo aliyepotea. This parable is talking about mfano huu unazungumzia the price of a shepherd that goes out to look for a sheep that is lost. Gharama ya mchungaji ambaye anaondoka kwenda kumtafuta kondoo aliyepotea. This parable is talking about mfano huu pia wazungumzia the rejoicing that happens in the community, furaha inayokuwa katika jamii, when a good shepherd goes after the lost sheep. Wakati mchungaji mwema anaenda kutafuta kondoo aliyepotea. Therefore my brother and sister, kwa hivyo ndugu zangu, I want you to know, ningependa ujue, that there are things to note from this parable. Kuna mambo unapaswa kuyajua kutoka mfano huu. There are things to note from this parable. Mambo unapaswa kuyajua kutoka mfano huu. La kwanza, the parable contains criticism. Mfano huu unazungumzia kutoa makosa. Criticisms of those leaders. Kutoa makosa wale viongozi. Who lose their sheep. Ambao wanapoteza kondoo wao. And they are sitting there, they do nothing. Na wameketi pale hawafanyi lolote. But they keep complaining. Na wanazidi kunungunika. And they keep relaxing as if their sheep is not lost. Wanaketi pale na kupumzika kana kwamba kondoo hajapotea. This is what you call failed leadership. Hii ndio tunasema uongozi ulioanguka. Leadership. Uongozi ulio. Now today as they say. Kwa hivyo hivi leo wanaposema. It is a Sabbath school Sabbath. Ni Sabato ya shule ya Sabato. I want to let you know. Ningependa mjue. Sabbath school is all about leadership. Ya kwamba shule ya Sabato ni uongozi. Suppose I asked you a question. Hebu ningewauliza swali. How many of the elders? Je, wazee wa kanisa wangapi? Attend the morning circle prayer here in this church. Mviringo wa kwanza kanisani hapa. Then you will start understanding. Mtaanza kuelewa. Shepherds that are lost. Wachungaji waliopotea. And they are sitting idle. Na wameketi pale wamezubaa. And they have good excuses. Na wako na. You see, I cannot wake up very early in the morning. Wako na vijizuizi. You see, I only come to listen for the sermon. Unajua anakuja kusikiza mahubiri. You see, our Sabbath school teachers don't teach properly. Unajua walimu wetu wa Sabato hawafundishi vizuri. There is a failure of leadership in the church. Kuna kuanguka kwa uongozi katika kanisa. When you see people fighting in the church. Unapoona watu wanapigana kanisani. Chairs and stones and pangas. Mawe yanarushwa viti pale. There is a failure of a shepherd somewhere. Kuna mchungaji ameanguka mahali. There is a failure of leadership somewhere. Uongozi umeanguka mahali. Because leaders could have told you. Kwa sababu viongozi wamekwisha waambia. Haijalishi uko mlengo gani. Yes.
This is the church of God. Hili ni kanisa la Mungu. And so when you see commotion in the church, unapoona kusukumana kanisani, it is not that our church has lost the direction, sio kwa vile kanisa but the leader has lost the direction. Lakini viongozi, and if you are hearing me, you could have said amen. But if you have lost direction, you can never say amen. But I want you to note this point, my church, that when the church is in commotion, there is a failure of leadership. So I start with the leaders of Sabbath school. You are a leader of Sabbath school, and you come to church at 10 o'clock. By the way, I want to salute this church. I came a little bit earlier this morning, and I found that at 9:30 the lessons are done. Kanisa nilikuja saa 3 na nusu wamemaliza leseni. Karadi gelio mi no motive, well done. Hebu muangalie mwenzako mwambie umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Well done. Umefanya vizuri. But the problem is, lakini shida ni kwamba during Sabbath school people at the back were absent. Wakati wa shule ya Sabbath during Sabbath school the chairs were empty. Viti havikuwa na watu. And they are here making noise that our church is a Babylon. Because they come late in church, the church will continue to be a Babylon. Wanakuja wamechelewa kanisani na kanisa linabaki upweke. Iko monywe mmenasikia lengo la kuana mno musikali mwaka kangu marani unajua naongea kama askari mnadhani na mbuya mora bana banyasa ekero moko na kuomana wakati mnazidi kumuna moko na kusuna na chisuna charge body me tunana pale ekero moko na kuenderania wakati mnazidi na ekero kwaya moko na komunikana hata kanisa kwaya unapo problem of leadership. Kuna shida katika uongozi. Shepherds have forgotten their work. Wachungaji wamekosa. And the Lord will count you accountable. Na Mungu. Go and read Ezekiel 34. Hebu msome Ezekiel 34. Eh, mlinzi wa Zioni. Eh, mlinzi wa Zioni. When you see a thief coming in, wakati unapoona mwizi anakuja, and you keep silent, unanyamaza. And the thief comes and destroys us. Na mwizi anakuja na haribu. That blood will be counted on you. Damu hiyo itahesabiwa kwako. The blood of the fightings in our church. Damu ya wana will be counted on you leaders. Itahesabiwa kwa viongozi. Who are fighting and campaigning for everything and anything. Wanapigana katika kanisa. Yanakuwa ni devo vei koi gubia. Hallelujah, church. Mbaya sikia vizuri, hallelujah. Mbuya mule. Je, mko salama? Za chali leo. Sasa imeisha? Ndio. Hebu ni saa ngapi? Leadership. Uongozi. Note number 2. La pili. I want you to note number 2. Hebu muangalie namba ya pili. That humankind is depicted. Ya kwamba hali ya wanadamu inaonyesha. In this parable, the human beings are depicted as a lost generation. Anaonekana kama kizazi kilichopotea. And they are unable. Na hawajiwezi. They cannot find their way home. Hawawezi kupata njia ya kurudi nyumbani. Don't think that because I'm a pastor, I know my way home. Usidhani mimi mchungaji najua njia ya kurudi nyumbani. This generation is depicted as lost sheep. Kizazi hiki kimejulikana kama kondoo kimepotea. The sheep is lost. Kondoo amepotea. And it knows that it is lost. Na hajui kama amepotea. But it doesn't need. It doesn't know the way home. Lakini haimaanishi hajui njia ya kurudi nyumbani. So they need a shepherd. Kwa hivyo anahitaji mchungaji. No, for a long time. Kwa muda mrefu. I'm just embarrassed. Ni za kusasabisha. I'm embarrassed when I see elders that I respected when I was a youth. Ninaona wazee wa kanisa. I'm embarrassed that they are the ones now who come into the church with a panga. Sasa wao ndio wanakuja kanisani. The elders who stood here and they recited John 2, all the Bible was in their head. Wazee wa kanisa waliokariri mafungo ya Biblia sasa ndio wanabeba mapanga. Mwenye leta mangana hiyo moto. Mnakumbuka mambo ya kukariri. Mobile sao kagera ngapa nyabigena bali bakorwana alinga igoro baje de kanisa. Msidhani wale wanaopigana kwa nyabigena walitoka wapi? Bali na bantu igo nchengo ticha kinkoru those are our children and I apologize for our children's mistake. Wale ni makosa ya watoto wetu. They came from Gotcha. Walitoka pale Gotcha. Those are guys when they stood during the camp meeting. Hao ni watu waliosimama when they are reciting. Wanapokariri. Yesa eno morisione. Bwana ni mtukaji wangu. Sitapungukiwa. Yakonda they could recite and recite. Walikariri na kukariri. When they are reciting the 10 commandments Exodus 20. Walipokariri amri 10 za Mungu. So don't think that there are people who don't understand the Seventh-day Adventist church. Sio watu ambao waelewi kanisa la Kiadventista. They are lost sheep.
wale ni kondoo waliopotea. And actually they are also aware that they are lost. Hata wao wanajua kwamba wamepotea. Because the issues they are talking about are issues that are affecting this church. Sababu ulisikia wanaongea mambo yanayo. They do not know the solution for the issues. Lakini hawajui suluhisho. They think that the solution is physical. Wanadhani suluhisho ni kupigana. We are not fighting a battle physical. Sisi hatupigani vita. This is a spiritual battle. Hallelujah. Vita vya kiroho. Hallelujah. Amen. Humanity is a lost sheep. Wanadamu ni kondoo aliyepotea. Even those elders in your church. Hata hapa kanisani. Don't think that all of them they are going home. Usidhani ya kwamba there could be one or two lost sheep inside the con. Au wawili ambao wamepotea kanisani. There could be one or two. Kuna mmoja au wawili. Inside the choir. Ndani ya kwaya. And he's lost. Na amepotea. There could be one or two. Wanaweza kuwa mmoja au wawili. Inside the church. Ndani ya kanisa. Not number 3. La tatu. Jesus is the good shepherd. Yesu ndiye mchungaji bora. He is the one that is very unique. Yeye ndiye asiye wa kawaida. The only patient shepherd. Yule mchungaji aliye na subira. Who can restore the sinners. Ambaye anaweza rudisha mwenye dhambi. This is the shepherd that is a personal friend. Huyu ni mchungaji aliye na urafiki wa karibu. Who has made a costly effort. Ambaye amefanya uamuzi wa gharama. To bring back the helpless sheep. Ili alete kondoo asiyejiweza. Now let me tell you. Hebu niwaambie. Jesus is different than the worker you have at home. Yesu ni tofauti na yule mfanyikazi. You know those workers you have at home, you pay them per month. Unajua wale wajakazi unawalipa kila mwezi. And they are taking care of your sheep or your cows. Na wanatunza ng'ombe wao kondoo. If they come at home and they find one of them is not there. Wanapokuja nyumbani wapate ng'ombe mmoja hayupo. They will not go back to look for the one. Hawataenda wamtafute huyo. They will also not report you that one is missing. Hawatakuambia kwamba mmoja amepotea. In fact, in the next morning hata asubuhi na ukwata, when you are asking where is one of the cows, utakapokuuliza ng'ombe mmoja uko wapi, I put all of them inside yesterday. Nimeka ng'ombe wote hapa ndani. Is it the devil who came and took one? Ni shetani alikuja akachukua ng'ombe. Kora mara bakereza unabo unaonanga wakati yani bagwe kora wanajifanya kore kerobia beine bobe wanajifanya mambo ya kuharibika. These shepherds who know very well their fault. Hao wachungaji wameshajua makosa yao. They crossed 99 sheep. Walipoteza 99. They did not report one sheep is missing. Hawakuzungumzia huyo. They went back home to take care of their wives and children. Wakarudi pale kuchunga mizoga. They have come the next morning. Wamekuja asubuhi. The owner of the sheep is asking there are 99, where is one? Mwenye kondoo anauliza 99. They will never even accept that one is missing. Hawatakubali ya kwamba mmoja amepotea. All of them 99. Ah, and they can even pretend start counting together with the boss. Hata watajifanya kwa ah, there are 100, sir. I put 100. Niliweka 100. Hamuna babu wako aliye mbele mumbugata jinga chai. Hao ndio mtafanya kazi nao. But the shepherd I'm talking about, ya kwamba mchungaji, is Jesus Christ. Ambaye ni mwema ni Yesu. Hallelujah, church. Amen. Hallelujah, church. Amen. He's not like your elder. Sio kama mchungaji wako. Your elder wako may lose his temper and knock you. Mchungaji but the good shepherd is a patient shepherd. Anaweza kukupiga. Hallelujah, somebody. Mchungaji huyu Yesu hawezi kukupiga. Ah, this is the good shepherd I'm talking about. Huyu ndiye mchungaji na I fall in love with this shepherd. Ha, nimempenda huyu mchungaji. Because there is nobody who is like this shepherd. Kwa sababu hamna anayemfanana mchungaji huyu. If you didn't know, ukiwa hukujua, I want to present 5 points. Ningependa kupa hoja tatu. That makes this shepherd, ambaye anamfanya mchungaji Jesus Christ, Yesu Kristo, to be an extraordinary shepherd. Awe mchungaji asiye wa kawaida. He is not like any other shepherd. Sio kama mchungaji yote yule. He is completely an extraordinary shepherd. Yeye ni mchungaji. Why? Because number 1, look at this. Kwa sababu ya kwanza sikiliza. He does not only find, he does not only count the profit. Ahesabu tu faida. He also counts the loss. Anahesabu kile ambacho kimepotea. Sijui kama unanielewa. Happy Sabbath, church. Amen. You know you are translating very well. God bless you. Asante. But let me find out whether they are understanding. Hebu nijue kama wanasikiliza. Ni wangapi wanaelewa maneno yanayoongelewa kwa lugha ya Kiswahili? Inueni mikono. Onye moriko iwe Kiswahili mbeka ikaranse. Mbuya mori. Eh. Unaanya kukora jinsi na ende muliko hiyo. Ni wangapi wanaelewa hii injili katika lugha ya Kiswahili? Niwe ni mikono. Kama ana translate vizuri na unamsikia vizuri. Hallelujah. Amen. Umesema hivi. Yes. That this good shepherd, huyu mchungaji mwema, he does not only count for the profit.
hahesabu zile za faida. You see this mama mboga here in town here. Unajua hawa mama mboga hapa. Every evening what they are interested on is the profit. Kila jioni wanahesabu faida. I started with 200. And when they are counting at the end of the evening, alianza na 200. All they want to see is a 300. Jioni anataka kuona 300. They want to see only a profit. Wanataka kuona faida tu. But this good shepherd, lakini huyu mchungaji mwema, is also concerned about the loss. Lakini pia anatazamia apoteza. When he gets the loss, it does not go no more. Anapoona kilichopotea, he does not smile and sit there and relax and say it's okay. Afurahia kwamba nimepotea, anasema ni sawa. He is so concerned about the loss. Pia anajihusisha na kilichopotea. Now let me tell you something. Hebu niwaambie jambo. If it was me, ikiwa ningekuwa ni mimi, and I have 99 already, niko na 99, and only one is lost, na moja imepotea, I can't go out looking for one. Siwezi enda kutafuta moja. I already have a profit. Niko na faida. Why should I waste my time? Mbona nipoteze muda? 99 is greater than one. But this good shepherd is not only interested about the profit. He is also concerned about that one. Pia anajihusisha huyo mmoja that is lost. Ambaye amepotea. Hallelujah, church. Amen. Number two. La pili. These are the five unique things ni mambo matano that makes Jesus to be an extraordinary. Yanayomfanya Yesu akuwe mchungaji. And this is why Jesus has not yet come back. Hii ndio maana Yesu hajarejea. Because he already has 99. Kwa sababu hako na 99. And there is only one that is remaining in Kisi. Na kuna mmoja ambaye amebaki. And that's why Jesus has not yet returned. Ndio maana Yesu hajarejea. Hallelujah, kanisa. Amen. I love this shepherd. Napenda huyu mchungaji. If he was a shepherd like Anyona, he could have just said, okay, enough is enough. Angesema imetosha. I'm going for the 99. Kwa hivyo naelekea kwa 99. But the Bible says, lakini Biblia inasema, he stops everything that he's doing. Aliacha kila jambo alifanya. Out for one, akaja kwa ajili ya mmoja, because he is also interested about the one that is lost. Kwa sababu huyu mmoja ndiye mafikara yake yalipo. Parents, wazazi, maybe you have 10 children, uko na watoto 10, and all of the 9 have succeeded, na wote 9 wamefaulu, but one is a problem in your family. Lakini mmoja ni shida katika drinking familia. Drinking alcohol like nothing. Anakunywa pombe vibaya sana. He doesn't know any boundary between anything. Hajui mpaka. He smokes, he smells, he sniffs everything. Anavuta sigara na kunywa pombe. And you have tried your level best, you are defeated. Na umejaribu hapa na pale umeshindwa. I have good news for you. Niko na ujumbe kwako. Jesus is a good shepherd. Yesu ni mchungaji. Hallelujah, church. Amen. Hallelujah, church. Amen. Abana bali baino baba sinyire. Wale watoto ambao umewashinda. Bali baamenyira sekinya sole ime. Wameishi katika kuvuta sigara. Baka kwa hesabira maboko kwa imokilia maoko igoro. Umeinua mikono yako. Whatever enough is enough. Umesema imetosha. Lakini nilionzi nimbu hata kianda bale buya. Hata niko na 9. Aka kama tigambale ngaga kwete linare go kanyora. Ni wacha nisahau kama. Nyasai ga go tebire roiga. Mungu anakuambia leo hivi. He is not returning until that one soul comes Areje to Christ. Areje hadi roho huyo arudi. Hallelujah, somebody. Amen. Bring your children to the Lord. Leta watoto wako kwa Mungu. A pastor will not do it. Mchungaji hawezi kufanya hivyo. You are the one who cooks for them at home. Wewe ndiye unawapikia nyumbani. Continue speaking to them. Endelea kuwazungumzia. They will finally come to Jesus. Mwishowe watakuja kwa Yesu. Number two uniqueness about Jesus as a good shepherd. Hoja ya pili ambayo inazungumzia Yesu kuwa mchungaji. When he goes out to look for the lost sheep. Anapoelekea kumtafuta kondoo aliyepotea. He does not count for the risk. Hajui hatari atakayoipata. He does not count for the risk. Hahesabu hatari atakayoipitia. He also thinks about the risk of the lost sheep. Anafikiria hatari ya yule kondoo aliyepotea. You know those who take care of the sheep. Unajua wale wanaochunga kondoo. They come home around something to do with 6 o'clock here in Kisii. Wanakuja nyumbani pale saa 12 jioni hapa. Then they are coming from there where they were taking care of the sheep. Wanapotoka pale walipokuwa na malishoni. So when they are reaching home and counting the sheep. Wanapofika nyumbani na kuhesabu kondoo. That is like 7 o'clock. Saa 1 hivi. And for those who come from the village. Na wale wanaotokea 7 o'clock is already dark. Saa 1 giza limekwishaingia. So who told you that the sheep will be alive? Nani alitakwambia kwamba huyo kondoo atakuwa hai? Maybe the wolves have devoured it. Pengine mbwa koko wamekula. But let me tell you something. Hebu niwaambie jambo. A good shepherd. Mchungaji mwema. He does not even care about the risk of his life. Hajui kwamba atapita hatari. Because at least searching for the lost sheep. Anapopita kutafuta kondoo aliyepotea. There is a possibility that he can also be killed. Kuna uwezekano kwamba atauawa pia. Nevertheless. Lakini hata hivyo. The lost sheep. Kondoo aliyepotea. Must come
come home. Lazima areje nyumbani. Whether it is death on the cross. Hata kama ni I'm going out in search for the lost sheep. Naondoka kumtafuta kondoo aliyepotea. And so Jesus is the only one. Kwa hivyo Yesu ndiye pekee. Some of your brothers. Ambao ndugu zako. Some of your cousins. Ambao binamu zako. Some of your parents. Ambao wazazi wako. They can give up. Wanaweza they can count the cost. Wanaweza hesabu gharama. And say we are not going to risk. Na wakasema hatutakusikiliza. But Jesus. Lakini Yesu. He never counts the risk. Hahesabu hatari atakayopitia. He cares for the lost sheep. Anachunga. That's why he's a unique shepherd. Ndio maana yeye ni mchungaji bora. Number 3. La tatu. When he finds the lost sheep. Anapompata yule kondoo aliyepotea. He is out there loitering and wandering. Anaanza kuzunguka. He does not scold. It. He does not make noise and shout at the lost sheep. Na kumkemea kondoo aliyepotea. Useless sheep. Amwambie wewe ni kondoo. Don't you know you are a son of an elder? Why can you drink marijuana? Mbona unakunywa? You are a useless boy. You went to a lion. Wewe ni mjinga. And you are wasting your life. Na unapoteza maisha yako. He's not that kind of a shepherd. Yeye sio. Hallelujah somebody. Amen. Emwaro saba nombu ya more. Ulichoka mjambo. Listen to this good shepherd. Hebu sikiza mchungaji huyu mwema. When he finds the lost sheep, anapompata kondoo aliyepotea, he does not scold it. Hamkemei. He does not even count the mistake and the loss. Hahesabu hata makosa ama alichopoteza. He does not find, he does not count the trouble that he has taken to search for this sheep. Hahesabu shida ambazo amezipitia ili kumtafuta kondoo huyo aliyepotea. Bible says instead. Biblia inasema ila he rejoices that his search is not in vain. Badala yake anafurahia kwamba he rejoices that I could have come out here. And I go back without getting this lost sheep. Now that I have found this lost sheep, he rejoices and shouts and says, Hallelujah, Amen. Hallelujah. Amen. Ah, this is a beautiful shepherd. Your search is not in vain. Kutafuta kwako hakukuta kumpunia. Your prayer for your children is not in vain. Maombi yako hautaumbulia patupu. Church. You are preaching is not in vain. Mahubiri yenu go out. Nenda nje. Search for the lost sheep. Tafuta kondoo aliyepotea. And the Lord will bless your efforts. Na Mungu atabariki juhudi zako. You shall come not in vain but rejoicing. Utakuja kwa kufurahia. Church. Kanisa. Jesus is a unique shepherd. Yesu ni mchungaji asiye wa kawaida. Number 4. La nne. When he finds the lost sheep, anapompata huyu kondoo aliyepotea, he does not drive it home. Hamuendeshi kuelekea nyumbani. Is it that's why I sang that song? Hey, and ndio maana nilimba wimbo huo. He leadeth me, oh blessed thought. You see, when you sing that song, unapoimba wimbo huo, Jesus appears like he's the one who is leading. Yesu anaonekana kwamba yeye anaongoza. But I want to let you know. Lakini ningependa kukuambia. When he finds the lost sheep, anapopata kondoo aliyepotea, he does not drive the sheep home. Hamuendeshi kondoo nyumbani. He does not lead the sheep home. Hamuongozi hivyo hivyo. What does the Bible say? Biblia inasema nini? He carries the sheep. Anambeba kondoo. He puts it in the shoulders. Anamweka mabegani. He moves home. Anaenda nyumbani akiwa na yeye. Remember, it is not his fault as such. Unajua sio kwa ubaya wake. It is the lost sheep that was lost in marijuana. Makosa ni kwa but now it is the shepherd. Lakini sasa holding in the shoulders. Anamshika older 70 years old. Miaka 70 and is bringing the sheep home. Anamleta kondoo nyumbani. Hallelujah church. Amen. He does not lead the sheep. Haongozi kondoo. Because the sheep already the feet is broken. Kwa sababu kondoo mmoja. Already the sheep while it was jumping up and down. The varis, all the feet is broken. Miguu yake it is bruised. It cannot walk home. Hawezi tembea nyumbani. He carries the sheep home. Anambeba kondoo nyumbani. Hallelujah church. Amen. Mangana yambu yamunyaiweta ba? Haya maneno mnayasikia vizuri? Onye ninje. Ikiwa ningekuwa ni mimi. Nyore ngombilia nchandiro musiororo. Yule ngombe ambaye kwenye kogaende vitumai men kwenye kanga kwenye tanga naende yake. Ngombe anaenda kwa maisha. Inare kubogolio mwaro. Nyake motugoro. Fimbo ni chupike kwenye kichwa. Nyetevi tema naende naliora arorenga ame good shepherd. Mwambie ngombe huyo jaribu tena ndio uone mimi ni mchungaji. Let me tell you about my Jesus. Hebu niwaambie kuhusu Yesu wangu. He does not beat. Yeye apigi. He does not scold. Yeye akemei. He only carries the sheep. Anabeba kwa. As long as the sheep is willing to go back home. Vile
He carries the sheep in his shoulders. You know, sometimes you look at Jesus as a very bad boy. You think like he's a revenging guy, like all those revenging people. I talk to young people here who are in a relationship. When they are in good terms, hey baby, hey baby, and they are so excited with each other. But when the lady says, no, I think we are not compatible, then the man says, if you are not going to marry me, go and bring everything I bought for you. Even the time that you lost, he's not going to account and ask you to come back and pay. He says, now I assume all is old. Now let us start a new journey. Hallelujah. Hallelujah, church. Amen. This is why I love Jesus. I love my translator because he can shift everywhere. Wakati uchaguzi unaendelea. Beka Mr. X. Unaona, unani tunaweka muhasibu, weka huyu. Kabako kwa mokeliu. Mkono unanuliwa. Mr. X karamu tika. Huyo muacha kidogo. Ngiki yao. Nini? Ni mbatevi ngora uji zika. Nisawambia tukitoka inje. Mbatevi ngora. Mbatevi ngora. Mbatevi ngora. Mbatevi ngora. Mbatevi ngora. Unajua mamba mana. Mbuya mora wana wanyasa. Wana wanyasa. Ebare kendabu. Ebago kwana igora. Emesa. Wanaongea wazi. Wana kwanu koro chiko chimaegaria. Muzi hapo nyuma. Bago ikamaegaria. Wanapofika pale nyuma. Tuko kanisani. But we are remembering before I was baptized. Kabla ya ubatizo. You know, people like me, unajua watu kama I was not born a pastor. Unajua siku there are those sins we did when we were young. Kuna dhambi the girls we chased after. Wasichana tuliwapinga. And even now, when my age mates meet me, wakati tunakutana they even rebuke me and call me after the names of those girls. Wananiita majina ya wale wasichana. Biamora wana wanyasa. Amjambo wana wa Mungu. Ninakieko gera ngangire Yesu. Even the woman and the yes. Now I give you a new beginning. Hallelujah, church. Hallelujah. Let me close with this. Hebu nifunge kwa haya. A good shepherd. Mchungaji mwema. Jesus Christ himself. Yesu Kristo mwenyewe. He never whips the sheep. Hampigi yule kondoo. Instead, badala yake, he treats the bruised wounds. Anatibu makovu yake. Where you are bruised? Where you have some wounds, he bandages them. He tells them, let's move forward. The going is tough, but let's move forward. Brothers and sisters, I want you to know, you are the sheep. Look at your neighbor. Say to your neighbor, sheep. Look at your neighbor. Church, if you don't look at your neighbor, I cannot close. Look at your neighbor and say, sheep. Look at your neighbor and say, sheep. Come back home. Jesus needs you. Yesu anakusubiri. You know, some of you are so lost. Wengi wenu mmepotea. You come to church so late.
And you think that you are safe. You are going to miss your flight to heaven. Some of you cannot even buy a Bible study lesson quarterly. Nilikuwa nikijua Bwana ni leseni Biblia na gotera na kitabu cha nyimbo lakini siku hizi ni simu bukuteyo hakuna Biblia lesson teyo hakuna leseni bukuteyo nothing na gotera hamuna Biblia hamuna kwa challenge abantu raba tena nje ni mbwate simu huu anawaambia wana lakini bukuyane nje na kobora sende bogorie bukwa seri etali ya Yesu beba Biblia yako kwa jina la Yesu kondoo come back home. Njo nyumbani. Isaiah 53 verse number 6. Isaiah 53:6. All we are like sheep. Nyo, sote ni kama kondoo. We have gone astray. Tumeenda kinyume. We have turned. Tumegeuka. On our way. Tumeingilia njia zetu. And the Lord has laid on him. Na Mungu amejitolea kwake. The iniquity of us all. Amechukua dhambi zetu zote. Isaiah 53 verse number 6. Isaiah 53:6. We are like sheep. Sisi ni kama kondoo. We have done serious mistakes in life. Tumefanya makosa katika maisha yetu. But Jesus is calling you today. Lakini Yesu anatuita leo. He says you are a sheep that he was lost. Anasema wewe ni kondoo uliyepotea. But he has a good plan for you. Lakini ako na mipango miema kwako. Who among us here? Je, nani kati yetu? Could he say today, Lord? Angependa kusema leo. Now I admit there is no any shepherd extraordinary like you. Anasema ya kwamba hakuna mchungaji bora kama wewe Yesu. I want to choose you as my personal savior. Ningependa kukuchagua kama mchungaji wangu kama. I love all the choirs that sang here. Ninapenda kwaya zote zilizoimba hapa. But I love what women ministries sang. Nilipenda vile akina mama waliimba. And so as a man of God, I want to request you. Ningependa tena kuwaomba. Come and stand here and start that song. Njoo msimame hapa tena mwimbe. You can even start it while you are moving down. Unaweza anza kuimba hata mkitembea. And the whole congregation is standing up. Watu wote tuweze kusimama. If you want to accept Christ as your personal savior. Ukiongependa kumkubali Yesu kama mwokozi wako. All the congregation while it is standing up. Wakati umati mnaendelea kusimama. You are coming right here in front. Yule ambaye anajitolea na kuja mbele. Accept Christ as a good shepherd. Kumkubali Yesu kama mchungaji. As the choir is singing. Wakati kwaya kina mama inaimba. If you feel the song is exciting and nice. Ikiwa wimbo huo utakugusa. Enjoy it in your way. Hebu furahia kwa njia yako. But all the church is standing up. Na kanisa lote tuweze kusimama. Enate bangonye koiwete nyasao yo morisio muya. Nilisema ikiwa unasikia Yesu. Onye ko morisio yo muya gotageta abo motori bwo bwimabwao. Ungependa mchungaji huyu awe mwokozi wa maisha yako. Naendo tageta ko mochora gotori bwo bwimabwao. Ungependa kumchagua awe mwokozi wa maisha yako. Kwaya yabune kona gotera iga. Wakati kwaya hii inaendelea kuimba hivi. Naende kwa na konyole batizo. Na hujawahi kupata ubatizo. Iko nare koko saboti cheno bore mukegima. Ningependa uje. Ojite mosia iga toko sabera masabo. Uje hapa mbele tukufanyie maombi. You cannot continue wasting time. Uwezi kuendelea kupoteza. You cannot continue getting lost in sin. Uwezi kuingia katika kuendelea. When the Lord is calling you. Wakati Mungu anakuita. He wants you to make an intentional decision. Anapenda ufanye uamuzi wa hapa. Is there anyone among us here? Ikiwa kuna mmoja hapa. Who has not chosen Christ as your personal savior? Ambaye hajamchagua Yesu kama mwokozi. Who has not yet been baptized? Ambaye hajabatizwa. I want you to come right down here. Ningependa uje hapa chini. I want to pray with you. Ningependa kuomba nawe. As we enjoy this song the choir is singing. Ninapoendelea kupata wimbo huu kwa. Thank you my brother for coming. Asante ndugu kwa kuja. Kwenye gota hata kusora nyasaye mno motori bwo mabwao. Ningependa kumchagua Mungu kama mwokozi wa maisha yako. We are waiting for you here. Tunakungoja hapa. The choir yabunegotera. Choir hii inapoendelea kuimba. Don't waste your time my brother. Usipoteze muda ndugu. This is your golden opportunity. Hii ndio nafasi yako. You are becoming a sheep that is lost. Wewe umekuwa kondoo aliyepotea. Your parents are talking to you, you can't hear it. Wazazi wanakuzungumzia usikii. Your relatives are talking to you, you can't hear it. Jamii yako inakuzungumzia usikii. The pastors are preached here, you keep postponing. Wachungaji wamekuhubiria lakini today if you hear the voice of the Lord. Leo unaposikia sauti ya Mungu. Do not harden your hearts. Usifanye moyo wako kavu. This is the voice of the Lord. Hii ndio sauti ya Mungu. He wants you to give your life to him. Angependa upate. Is there anyone among us here? Kuna mmoja wetu who has not chosen Christ as your personal savior. Ambaye hajamchagua Yesu kama mwokozi. Even when you feel afraid. Ikiwa usichoshi. And you want to move forward but you can't come. Pengine ungependa kuja mbele lakini hauwezi. I want you to raise up your hand the deacons can come for you. Ningependa uinue mkono pia. Is there anyone among us here? Kuna mtu hapa who wants to choose Jesus as your personal savior. Ningependa kumchagua Yesu kama mwokozi. And Jesus will walk with you in the rest of your life. Na Yesu atatembea nawe katika maisha yako. Is there anyone among us here? Je, kuna mmoja hapa baina yetu?
abana ba nyasaye wana wa Mungu anye koiwete lyo gelya nyasaye liko korangelia ndio unasikia sauti hii na tumaisha ukangana kinza cha ongokora usione kama unapoteza chora nyasaye abo motori bo bangu mabwao chagua Yesu awe mwokozi wa maisha yako ene kwa irane te maega senjerende ikiwa ulirudi nyuma aende go taita kanyole batizo ungependa kupata ubatizo taite kwa yale gania sichi kambi kina na kile bosia jiandaa kwa makambi yajayo inchubo sio gai katokoroko sababu hapo mbele tufanye maombi onye kwana kubatizwa ino maate kwana kubatizwa ikiwa hujawahi kubatizwa unajua hujawahi kubatizwa inchule yaro iganya sango korangelia je njoo Mungu anakuita aba sani gombaga nyetemoche vijana na ngoja muje oba isao kagana bago tuboka bago anchanya sai usidhani ni wazee wanaokuja kwa onye onde karaomo sai ikiwa kuna kijana hapa kinga kina checho la mokorana monene mimi wakati ni huu namfanyia Mungu is there kazi. Anyone from the back je kuna mtu pale nyuma yeah people thank you for attending asante kwa kufika you are here in plenty muko hapa kwa wingi you are sitting up to the back mumekaa hadi pale nyuma I appreciate your coming ninafurahia ni but your coming is not enough kuja kwenu hakutoshi you need to choose Jesus as your personal savior kuchagua Yesu kama mwokozi wa maisha yako amen amen we are waiting for you tunakungoja when you feel afraid usiogope and you think you cannot come forward ikiwa utaogopa na uone huwezi kuja mbele may you receive the power of Jesus Christ hebu pate nguvu za Yesu Kristo may he push you to move forward hebu akusukume thank you my sister for coming asante dada kwa kuja this is the voice of the Lord that is calling you hii ndio sauti ya Mungu inakuita today when you hear the voice of the Lord wakati umesikia sauti ya Mungu do not harden your heart usifanye moyo you don't know your tomorrow unajua hujui kesho today is your day leo ndio siku yako choose Jesus as your personal savior hebu mchague Yesu kama mwokozi wako don't continue to be the lost sheep usiendelee kuwa kondoo aliyepotea you are not active in church wewe hujihusishi you come and sit in the back unakuja kanisani and you go home nyuma na unaenda nyumbani and when you go to school na unapenda when you go to workplace unapenda kazi you call yourself an Adventist unajiita wewe ni but you have not been baptized lakini hujabatizwa and you are the ones when we are fighting na wewe ndiye ambaye you are the ones who throw the hardest stone yeye ndiye mnarusha jiwe because Christ has not sunk in your heart Yesu hajaingia moyoni mwako give your life to Jesus Pena maisha yako kwa Yesu. Naonye kule kanisani. Hata kama uko kanisani. Naende kuarolia magoso kwako ile kurumaega. Umeona makosa umeyafanya tangu hapo nyuma. Ebeni mkiwa kolete. Umeona mambo uliyoyafanya. Ebeni ni mama ya mkato. Iwe ni ndoa ya enye mkato. Enye nomo gioro mochuchu. Wewe ni mwenye dhambi. Enalo sana se chinguru chanya saa. Ninakuombea kwa Bogori di bagevi di yamene gweru asomone. Chukua nafasi hii ya ukweli ujitoe kwa Yesu. I'm waiting for you. Ninakungoja wewe. We are going to do a special prayer for you. Fanya ombi special not only for you but for this church sio kwako tu hata kwa kanisa hili togotero kumbu ya gogocha ile umesikia wimbo huu unakuja vizuri kana komachi gangwanangara gocha bosionyo ole batiso endelea kuja mbele haleluya kanisa haleluya kanisa haleluya haleluya Ya mone kwai. Asante sana. Onye koiwe tenkolego kongusa. Ikiwa unasikia moyo wako kimabua ogo cha senya saa. Toa maisha yako kwa Mungu. Don't waste this opportunity. Usipoteze nafasi hii. I came here specially for you. Nilikuja kwa ajili yako. You need to choose Christ as your personal savior. Unastahili kumchagua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Young children above 13 years. Watoto walio zaidi ya miaka 13. Can choose Christ as their personal savior. Wanaweza kuchagua Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Can even take them earlier than 13 years. Shetani anaweza kuchukua kama So if you are a youth 13 years and above ikiwa wewe ni kijana we are waiting for you you choose Christ as your personal Yesu kama mwokozi wa maisha abana bale miaka 13 bago chora nyasae watoto walio miaka 13 unamchagua Mungu njoo chapo siaiga njoo hapa mbele kama sabera tole monyole batizo tuweze kupata uombi la kupata ubatizo patero kumbu ya mwaigu wacha Uo wimbo umekuja vizuri. Etuoga mono paka mwaigwa. Tulipiga kelele haja. Makimogote bie kwaya. Unaambiaje kwaya? Hallelujah church. Amen. Bakuli. Wamemaliza. Want to ningependa thank the ones that have come right here. Kushukuru wale ambao wamekuja hapa. Just move here in front. Hebu msonge hapa mbele. We want to thank the Lord for this sheep. Tungependa kushukuru Mungu kwa kondoo hawa. That doesn't want to be lost any longer. Hawataki kupotea tena. They say today Unasema leo I want to choose Christ as my personal savior. Ningependa kumchagua Yesu kama mwokozi wangu. I don't want to get lost any longer. Singependa kupotea tena. I want to be Christ's son. Ningependa kuwa mwana wa Mungu. So for the last time
Kwa hivyo kwa mara ya before mwisho, we pray, kabla ya kutuombe, is there anyone more? Je, kuna mmoja tena? That says, Lord, ambaye anasema Mungu, I cannot let it go. Siwezi kuacha kuende. I want to choose you as my personal savior. Ningependa kuchagua kama mwokozi wa maisha yangu. Is there anyone more that has not yet been baptized? Kuna mmoja ambaye hajabatizwa. Remember, you cannot pretend. Unajua uwezi jifanya. Pastor doesn't know, but God knows you. Hatuwezi kujua, lakini Mungu anakujua. Is God looking at you right Mungu anakuangalia na kujua. Is there anyone more that says, Lord, je kuna mmoja ambaye anasema I give my life to you. Napeana maisha yangu. I want to be baptized in the near future. Ningependa kubatizwa hivi karibuni. Sneak here before we pray. Jo hapa kabla hatujaomba. Sneak right here before we pray. Jo hapa kabla hatujaomba. Hallelujah, church. Amen. Let me check. Hebu niangalie. If there's anyone that is afraid. Je kuna mtu ambaye anaogopa? If there is anyone from the back, from wherever, kuna mmoja pale nyuma, that says I want to be baptized, ambaye anasema ningependa kubatizwa, but not now, I feel afraid, lakini sio sasa naogopa. Just raise up sasa. Your hand wherever you are. Hebu inua mkono mahali ulipo. Raise up your hand wherever you are. Hebu inua mkono mahali ulipo. Anyone who has not yet been baptized, mmoja ambaye hajabatizwa, and wants to choose Christ as your personal savior, na ningependa kumchagua Yesu. Raise up your hand wherever you are. Inua mkono mahali ulipo. Is there a hand somewhere? Kuna mkono pale. Thank you very much. Is there a hand? I see one hand somewhere. Kuna mkono nimeona, kuna mkono. Thank you very much, my sister, as you helped her to raise up the hand. Asante dada, vile grab her hand and come together with her. Shika mkono wake. I want to pray for her. Ningependa nimwombe. Grab that hand, come together with her here in front. Shika mkono wake na mke naye. Let me tell you, sometimes we have to be brought to Christ. Unajua wakati mwingine lazima tuletwe kwa Yesu. Take her hand and come together with her. Shika mkono wake na umlete kwa Yesu. Come to Christ. Is there anyone more somewhere? Je, kuna mmoja pale? Who says, Lord Jesus, ambaye anasema Mungu, I want you to be my savior. Penda uwe mkuu. But I'm afraid. Lakini naogopa. Is there anyone more somewhere? Je, kuna mmoja tena? May God bless you. Thank asante, you very much. Asante dada kwa kuteremka. Thank you very much. Is there anyone more somewhere? Je, kuna mwingine tena? Today, don't think I came here to waste your time. Usidhani nilikuja kupoteza muda wako. I'm here to bleed for your life. Niko hapa kulilia maisha yako. Because out there where you are lost. Kwa sababu pale nje mahali umepotea. The wolves are so many. Mbwa mwitu ni wengi. And they have even come to the church, they are confusing us. Na wanapokuja kanisani. It is safer for you to be in Christ. Ni salama kuwa kwa Kristo. May God bless you in Jesus' name. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Father, into your hands I commit these souls. Thank you, Lord, because you are a faithful Father. Before you, Lord, are converts, those who have come right here in front, they say, Lord, they have something to make clear with you through baptism. They have not chosen you before. Today they say they want you to enter in their lives and make them a blessing. Father, I want to pray, may the Lord, the Holy Spirit, and the holy angels build a wall of fire against their enemies. Lord, may this decision cherish it, grab it, take care of it until they are baptized. Father, I want to pray when the devil will pull them behind, push them forward to move for the cross. Father, the devil is discouraging many and they look at this church as a rotten, corrupt church. But Lord, we thank you because we know from the scripture that this is a movement of the last days prophecy. And here is the Spirit of the Lord. Father, sanctify your children. I want to thank you for what you have been able to do and what you are able to do through all this that came right here in front. A double portion of your spirit in their lives. They cannot be lost any longer. They want to walk with you in the rest of their life. Carry them on your shoulders and walk with them, Jesus. But Father, there are many out there who did not come here, but they have not yet accepted you as their personal savior. But they heard this voice and they feel challenged. Father, I want to pray, may you make agreement with them in their hearts. I want to pray, Lord, for this church, the leadership. Take care of them, Lord, as they lead this church to greater heights as we wait for the second coming of Jesus. But I also want to pray for all the believers who are standing here. If we have let you down in one way or the other, in our lives, in the way we transact, in the way we do our things, we have not become a good fragrance and we have become a stumbling block, a wall that people cannot come into the church. We ask you to forgive us. But from today, Lord, heal our church. Heal our nation. Heal our homes. Heal our children. Thank you, Lord, for answering our prayer. I pray for this church, it is leadership, as they prepare for the camp meeting. May you bless them, guide them,
and guide them and let them understand your will. Thank you for answering our prayers. Protect us. Dismiss us with your love. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Get to the point. Take a step forward.